Mpira wa kike FC2 umetengenezwa na Female Health Company na ndio mpira wa pekee wa kike ambao umedhibitishwa na World Health Organization. Habari ya asubuhi Fatuma. Waonekana mwenye raha. Kwani kuna nini? Wacha tu. Jana bwanangu kanyonyesha njia nyingine ya kujikinga na magonjwa ya zina, ukimwi, hata kushika mimba. Hey, hebu nieleze. Ule mzee wako najua. Kakwambia nini? Kuna mpira wa kike waitwa FC2. Kweli? Watumia vipi? Na mazuri yake ni yapi? Mwenzangu, wacha nikueleze, mpira wa kike una manufaa mengi chondo mzima. Yani, sijajienjoy kwa ngono kama vile jana nilivyoutumia huo mpira, yani FC2 na mume wangu. Hata sasa hivi, naelekea hospitalini, situende pamoja tukaelezwe zaidi na nurse. Baada ya kazi Fatuma, we nawe. Karibuni. Habari zenyu? Mzuri sana sister. Niwasaidie vipi? Tunaomba utueleze zaidi kuhusu mpira wa kike, yani FC2, na utupe kadhaa za kutumia. Sawa. FC2 ni njia moja inayokinga kutokana na magonjwa ya zina, ukimwi na mimba. Pili, unaweza tumia oil lubricants. Tatu, umetengenezwa na raba ambayo haileti allergies zozote. Unaweza kuweka mpira wa kike kabla ya ngono na hata vizuri zaidi baada ya ngono, huhitaji kuitoa ghafla. Tuko pamoja? Tunaelewa. Sasa nitawaeleza jinsi ya kutumia FC2. Hakikisha kwamba pakiti iko sawa. Kisha angalia tarehe kwenye pakiti kuhakikisha mpira hujaharibika. Tandaza mafuta kwenye pakiti kwa kutumia mikono. Tafuta alama iliyo juu ya pakiti na kisha rarua. Toa mpira kwenye pakiti, shika kipira cha ndani katikati ya kidole cha gumba na vidole hivyo vingine kutengeneza pointi. Kuna njia tofauti za kuingiza FC2 kwa kusimama, keti pembeni mwa kiti, kuchuchumaa au kukaba, kulala chali, kisha ingiza mpira. Fungua midomo ya uke, kisha ingiza FC2, tumia kidole cha kati kuingiza ndani. Hakikisha umesukuma mpira ndani uwezavyo. Lakini, kama kipira cha nje kimeingia ndani ya uke, toa utumie FC2 nyingine. Kama FC2 iko ndani, wewe ama mpenzi wako, shikilia kipira cha nje, kisha elekeza ume ndani. Kwa bahati mbaya, ume uende nje ya mpira, weka kipira cha nje vizuri, kisha ume uingie. Baada ya ngono, ukiwa tayari kutoa FC2, usisimame kabla ya kuitoa. Kisha zungusha mara tatu au nne, kisha uvute. Tumia FC2 mara moja tu. Funga FC2 iliyotumika na tishu au rudisha kwenye pakiti. Tupa kwa pipa la takataka au choma. Penzi,
kuna kitu nataka kueleza. Nini tena? Wataka pesa zingine? La mpenzi, jamani, mbona wakua mkali hivi? Nataka kueleza kuhusu mpira wa kike, yani FC2. Ah, mpira wa kike? Hebu nieleze.